Kosori ya Shabana FC na Posta Rangers yo yare kokosori liwale rasigiti kia Gusi Stadium. Nigo etaikirana yemagega ye chirifari osababu ya chisirimbi utaikirana asigiti kio. Enko ye yo nigo yare kuchakobi ntangani asetimu ya Shabana kokosori lianka magega yege kaki miaka ikumi ne tano ne tato asaba tiotele liwa ikirana asigiti kio ilioko ye togi ya Shabana kia garana ere timu ene ne a sorogongorwa busi muri ketoni vana nyakunde no roboti uru asubikiran niko yabo muchano mane asegetige chigosori gya gusi asaba tyoterereben ko yobech team cha Shabana na Posta Rangers ego sori niko yaganyereere na batyotereri abange nigeta gosori wa somoro kebwe club gya Shabana Sami Omolo Pamzo atago kiwa nogo tatoka nobu ene korua FKF asogo tenenye ego sori ya yuna boi kukuba itomo yo barabubu ne team. It's been 18 good years, yeah. We were out of competitive league. We are back in Gusi. Everybody was prepared. The two coaches were prepared. Both teams were prepared. And then the unfortunate happened. I don't have a reason why we have not played this game or something maybe has happened to the referees. I'm not really, really sure. But you could see the turnout, yeah. Everybody was ready for this game. And it's very, very unfortunate that Shabana fans are going back home without watching their team because the team was really, really prepared. And everybody was looking forward for this game. So whatever happened is very, very unfortunate for football, not only Shabana, but for football in general. Boigo moro kebwe club gya Posta Rangers Bernard Kawizi ni gatago kwenye nganeyo asene kekorigere ribo sionko yeyo asekeribu na nigo batago soria na onye maiga yoko ebanga buya. Kile kimefanyika tumekuja kuarifi wa daka kama 30 vile zimeenda. Tunashindwa kwa nini marefari wajatokea kwa game ni nini kinaendelea. But hata saa hii sina clear information ni nini imeendelea. So management yangu nafikiri imekuwa in communication na responsible authorities. Na wakatuambia game icheze kiso. So psychologically we were very ready kucheza game ya leo. Na ukiangalia environment iko Kisii ni very conducive ya kucheza game. Tulikuwa ready plus ukiangalia pia grao imekubali. So game ya leo ilikuwa inafaa kuwa game tamu sana. Na tulikuwa tunalook forward for it. Uzuri ni koshua siati ni story na wakova ama nini. Game itarudiwa na takuja atacheza. Aba tiotiria waikira na asegetie kio kuruwa chinsemo au. Niko batago kiwa nege kore kio asebate babuna. Niko kiabai tomoyo na kwenye saba FKF numo tenene riobo Nick Mwendo kubareta robo mwabu ribabu watemuna chiti mchinde. Ukiangalia kitu mefanyika leo ni kitu ya kuhuzunisha. Ni kama uamue nyuki amekudunga, amekuuma tu kidogo, uamue kuchoma mzinga na uchome nyuki. Kwa FKF na management ya FKF yote, kwanza kwa president wa FKF Nick Mwendo. Wewe mwenyewe mwenye unasema ati ya recognize court order. Wakati tumeitisha elections za FKF, wewe mwenyewe ndio umekimbia kotini kuchukua court order. So hizi zenye unatuambia recognize court order, tunakuambia you style up Nick Mwendwa. Tumekasirika sana. Mwanzo vile tulikuwa tumejipanga sisi kama mashabiki, tulikuwa tumefurika hapa tukijua itakuwa game yetu ya kwanza kuenjoy hapa. Na mashabiki wote walifika karibu 25,000 plus. Lakini tumefanyiwa mbaya sana, atuoni marefari. Kwa ni nini naendelea? Kwa ni nini tumefanyia Federation Football of Kenya? Tumefanyia nini? Watuambie wasimame, watuambie hiyo ni hujuma gani wanatufanyia. Otherwise sisi hatuogopi, wacha wakuje waseme shida wako nao na sisi tuambie shida tuko nao na wao. Asante. Nivana Nyakundi eta ya Chigosori.